Parma sawa kidaro mbe. Asante sana Gikeke. Kichago na gijio. Mimi natoka Moshi bana. Sasa kuna mjadala umezuka hapa mawakili wa utetezi hasa inapokuja kwenye kesi kubwa kubwa kama tumeona ya Dodoma na hiyo iliyotokea huko Geita. Kisheria mtu hata amefanya kosa gani ana haki ya kupata utetezi mahakamani, ndio sio? Ya nafikiri kisheria ni uelewa tu kazi ya wakili ni nini, kwa sababu wanasema haki itendeke na ionekane imetendeka. Hata ungefikishwa mahakamani leo ukashitakiwa kwa kosa ambalo umelifanya, unaamini kama umefanya kabisa na kesi ikaenda ikaisha bila kujua nini kinafanyika mahakamani, hata kama ukitiwa hatiani utaona ulionewa. Lakini pale unapokuwa na wakili na kusaidia kujua umepitia mchakato gani mpaka ukafika hapo ulipo. Lakini sio kana kwamba ni hisia au ni ridhaa za watu tukufanya kama ilivyo. Sheria zetu ni mfumo wa common law. Sasa common law kuna principle moja ya zamani sana inaitwa Cabran Crowe ya mwaka 1800 huko. Ambapo inaitwa rule against discrimination of client. Yaani ni unakatazwa kumbagua mteja. Na sisi kwenye kanuni zetu mteja hapa ni mshukiwa yule. Ni mteja. Sasa tunamuita mteja, tutamshukiwa sana na mbagua tena. Tunazungumza na watu ambao lugha ya kisheria kidogo. Mshukiwa. Yule anashtakiwa, sio mshukiwa tena, hapo ni mshtakiwa. Kwa hiyo katika hali ya kawaida hizo kanuni sasa, kwa sababu na sisi ni sehemu ya hiyo jumuiya ya kimataifa ya Commonwealth. Kwenye kanuni za professional conduct and etiquettes for lawyers, advocates. Nafikiri GN namba 118/2018. Ukianza kusoma kile kifungu cha 140 na kifungu cha 141 kinakukataza pia kubagua wateja. Na ndio maana hata kesi zinazokuja kubwa kama hii ya mauaji unayozungumzia Geita, hata kama yule mtu alikuwa na uwezo wa kuweka mawakili wanaoshtakiwa, ni kazi ya mahakama kuhakikisha kwamba watu wanapata mawakili. Kwa mahakama itatafuta mawakili, itawawekea, na kesi itaendeshwa na mawakili wakiwepo. Wajikosa mawakili kesi itaendelea. Tatizo linatokea wapi ambapo pengine wananchi wanaona kwamba mtu akifanya kosa kubwa kama lile na pengine wakati mwingine kunakuwa na ushahidi ambao umezagaa mitaani ambao haujafikishwa mahakamani, watu tayari hata mtaani wanakuwa wameshahukumu, wanaona kwamba mtu kama yule hafai kutetewa. Sasa kuna tunaita fair trial. Fair trial lazima ufuate zile taratibu za kisheria zinavyotakiwa. Na kumbuka ibara ya 13(6)(b) ya katiba yetu inasema kila mtu anahesabika hana hatia mpaka mahakama itakaposema. Kwa hiyo hata hii ni kimataifa kabisa. Yote kabisa, hata watu wangesema una hatia kama mahakama hajatamka huna hatia. Kwa hiyo ili mahakama ikutie na hatia lazima hizo taratibu zifuatwe. Na mahakama haiwezi kukusema kwamba inakuleta kwenye, yani kama ukiingia kwenye mchezo wa ngumi, huwezi kupigana na mtu mwenye uzito wote tu kwa sababu ni bondia. Wanajua miiko ya ngumi, unapigana na mtu mwenye uzito gani kwa uzito wako. Ni hivyo hivyo hata kwenye mashauri mahakamani. Wanahakikisha kwamba pande zote zinapata uwakilishi sawia. Na unapokuwa pale kama wakili au pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtu anaachiwa huru, hapana, ni kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Haki inatendekaje? Haki haitendeki kwa yeye kuachiwa. Haki inatendeka pia naye pia kutiwa hatiani. Kwa sababu ni haki ya upande mwingine tena. Kwa hiyo hata mwisho wa siku ambao ulikuwa umeshtakiwa kwa ile shauri, hata ila hukumu ikisoma unaridhika kabisa kilichofanyika na taratibu zilizofanyika ni za kisheria. Imetendeka. Bwana Masawe, sasa wakili Masawe, tunaona kwamba hata mawakili ambao wanaingia kwenye upande wa utetezi, sijui kama neno ni sahihi, wanapitia unyanyapaa. Ya ni kawaida, ni kitu cha kawaida kabisa, sio wale wanaonanga na jamii kwa ujumla. Hata mimi nikiwa na kesi na wewe, kama wewe una wakili wako na mimi na wakili, huwa upande wa pili unaamini kwamba hata yule wakili ni adui. Kwa hiyo hata mimi kuendesha kesi ya mtu, upande wa pili waunipendi, wanaamini kwamba wewe ni adui. Kwa hiyo jamii inakuwa na mitazamo yao, na ni sahihi kabisa, kwa sababu binadamu ameumbwa kuwa na mitazamo na kuwa na mawazo tofauti, ndio unakufanya kuwa binadamu. Kwa hiyo kinachokosekana pale ni uelewa. Sasa kinachofanyika mahakamani, unapomwona wakili mahakamani, haimaanishi kwamba ameenda kutetea uovu, ameenda kutetea haki. Kwa sababu mwisho wa siku yule mtu hata akitiwa hatiani, ametiwa hatiani kwa haki. Au akiachiwa, ameachiwa kwa haki. Kwa hiyo ile jamii sasa ndio unakuta na ndio maana hata polisi wanaambiwa kesi unapeleleza muda, mnapeleleza nini? Mtu ameonekana kabisa anampiga mtu kisu hadharani. Ule mchakato wa upelelezi ipa kesi isimame, aweze kuipeleka mahakamani, kuna taratibu zake.
yani kuna miongozo yake, kuna PGO za kupitia na nini. Kwa hiyo lazima kila kitu uhakisha kwamba, yani kama wanaita pigeon hole, kila hole unahakisha kwamba umeijaza kila kitu chake kiingie kwenye tundu lake. Sasa uwezi kwenda mahakamani kwa sababu mtu alifanya hadharani, kila mtu alimuona, basi kesi iende mahakamani tu. Hapana, kuna taratibu zake. Hivyo hivyo na upande wa pili unapokuja kutetea, na una taratibu zake, na mpaka ufike muda wa utetezi kuna taratibu nyingine mnazopitia huko nyuma mpaka mahakama inasema sasa ni zamu yako wewe kujitetea. Na kabla kujitetea lazima mahakama ikwambie una kesi ya kujibu kwenye makosa ya jinai. Kwa hiyo mahakama jiridhishe kwamba kosa unaloshtakiwa nalo ni kosa la aina gani, ingredients za kosa hili ni lipi, ushahidi uletwa ni upi, je, kuna kosa hapa limefanyika. Mahakama inasema najiridhisha, anasema kuna kesi ya kujibu. Lakini kuna wakati hata kesi inasikilizwa, ushahidi wote umetolewa, mahakama inasema hakuna kesi ya kujibu. Kwa mfano ni kesi ya mauaji, hakuna taarifa aliyokufa ni nani, mahakama itakwambia ujitetee. Mahakama inasema hakuna kesi, hata kabla hujajitetea mahakama yenyewe inasema hakuna kesi ya kujibu. Au kesi ya wizi, unasema wizi lazima mali iwe ya mtu na mtu ameichukua kwa nia ya kufanya conversion, kuifanya kuwa mali yake. Sasa bila kudhibitisha hii mali unasema imeibiwa ni ya nani. Yani kama ukikuta na mtu mali yoyote ukamwambia ni ya wizi, lakini uwezi kusema hiyo mali ni ya nani, hawezi kuwa wizi. Lazima ionekane kwanza ilikuwa ni mali ya mtu na umechukua kwa nia ovu, kwa nia ya kuifanya iwe mali yako. Kwa hiyo kila kosa sasa lazima zipitie. Sasa kuna tatizo moja watu huwa tunakuwa nalo, jamii huwa inapenda kila kitu kiharakishwe. Na ukiharakisha sana, kwa mfano kwa pressure sana inayofanyika, nimeona kuna mawakili wameenda mahakamani kupinga shauri linaloendelea Dodoma kwamba linaenda kwa spidi ambayo wanasema justice hurried is justice buried, lakini justice delayed justice denied. Umeona mkanganyiko huo kwenye ni sheria zote hizo, nimesema kwa sheria kabisa, wanakuambia sasa kwa mwenendo kesi inayoenda wanaona hakuna haki itakayotendeka kwa sababu imeharakishwa, lakini hawajui aliyepeleleza amefanya nini. Kwa sababu hata upelelezi wenyewe labda tumezoea makesi kuchelewa, kwa hiyo ukiona inafanywa haraka unaona kama vile kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo kuna misingi ambayo lazima ufuate pande zote mbili, pande za prosecution na pande za defense, yani pande ambazo ni za waendesha mashtaka na pande za utetezi. Na hiyo mitizamo haiwezi kuondoka kamwe, hata zikiwa kwenye familia zile ambazo zinahusika hasa, yani wale watu ambao labda wana undugu na mtu ambaye ni muathirika kwenye kesi fulani, ni mtu ambaye huwezi kumshauri hata siku moja akubaliana na mtu labda kuachiwa wakati anaamini mtu ndio kahusika kwa nia moja au nyingine. Lakini pia kesi pia zinatengenezwaga wana kikeke. Kuna watu watengeneza kesi na mkaa yani huwezi kumchomoa lakini hajafanya. Na nijiogopa mfano mmoja, sio kama mbona unaruhusu. Unaruhusu. Yeah. Kuna mtu ambaye ameshakupewa kesi ya mauaji ambayo hajawahi kuyafanya. A Tanzania au nje nchi? Kabisa. Na watu nasoma hizo kesi tukiwa mashuleni. Ndio. Yeye katoka kwenda kuwinda. Alikuwa na ugomvi na mke wake. Yeye ni mwindaji, kaenda kuwinda huko. Zilazirazaje kampiga siji swala karusha damu, kamloanisha, swala kakimbia. Karudi nyumbani, mke kakimbia, mke hayupo. Afukarudi kachafuka damu. Watu wanamtafuta ndugu, huyu amemkuta ana damu. Akamwambia mumua mkewe. Kabla sciences za kuangalia DNA. Na akashitajua kesi ya mauaji ya mke wake. Maana mkeke alikuwa aonekana mkeke alitoka kwa hasira. Alitoroka. Alitoroka kwa hasira. Unamtia tiani kabisa. Unasema huyu ndio mhusika. Kwa hiyo sasa huo ushahidi, hiyo tunaita circumstantial evidence. Circumstantial evidence. Kesi nyingi sana kwa dunia ya tatu, circumstantial evidence ndio zinafunga watu. Na confession. Na confession hizo unajua zinapatikanaje? Kukiri kosa. Kwa kulazimisha. Kwa sababu mara nyingi hiki chumba tuko wawili. Niko mimi na wewe. Alafu mtu anakuta umeanguka umedondoka chini, naambiwa mimi niliyokuwa na wewe ndio nimekuwa. Ushahidi utatoka wapi? Na kuongumza. Na tutarudi kwenye hili swala la unyanyapaa wa utetezi kwa watu ambao wamefanya makosa, hasa makosa makubwa. Umetaja kesi ya Dodoma na imeenda kufunguliwa shauri. Kwa nini kesi ya Dodoma ilipelekwa haraka haraka? Ya nafikiri ni aina ya kesi yenyewe ilivyokuwa na jamii ilivyokuwa inasukuma. Huenda imeenda haraka kwa sababu upelelezi umeenda haraka, labda polisi waliweka nguvu nyingi sana kupeleleza kwa haraka, ikaenda haraka kwa sababu ya jamii na msukumo wa jamii. Kwa sababu jamii nayo ilikuwa inataka kuona kwamba jambo hili linafikishwa mahakamani na liende kwa haraka na wahusika watiwe hatiani kama kweli wanahusika na ilikosa. Lakini wakati mwingine unaweza kusema labda imeenda haraka kwa sababu ya pressure. Sio kwa sababu shahidi kamilika. Mahakama ina uwezo wa kusema hii kesi tulisikiliza haraka haraka kama ushahidi upo.
Ya, mahakama ina uwezo wa ku mahakama ikae pale kama mwigizaji imekaa tu, hapana. Japo mfumo wetu tunaita ni adversarial system, kwamba mahakama haiwi sehemu ya kesi, yenyewe inasikiliza tu. Kwa mfumo, kwa mfano unaona kesi za ICC na nyingine, mahakama inaweza kutuma kapeleleze hiki hapa. Na kwambia bado hiki, hebu nenda katuletee hiki. Sasa hiyo ni mfumo mwingine unaitwa inquisitorial system, kwamba mahakama nayo ina inquire. Ya nayo inaomba kitu cha ziada. Lakini mfumo wetu ni adversary. Adversary wao wanasikiliza tu, wanatoa ushauri. Uamuzi wao. Nani kwa mfano kesi ya Dodoma anaamua kwamba hii itasikilizwa kwa siku tano mfululizo? Sasa kuna mawili. Hakimu mwenyewe au msimamizi wa kituo, au labda unaweza kukuta labda hakimu in charge au jaji in charge ndiye anaelekeza kesi hii kwa unyeti wake sikilizwe haraka. Na ndio maana unaona mashauri kwa mfano mahakama ya rufaa, mahakama kuu au mahakama ya rufaa yanaenda kutongetwa session, kwamba wanapanga session hii ni kwa ajili ya kuzake za jinai. Na wakipanga session, wanaenda kuchukua hata jaji Bukoba huko au wapi, wanamta Dar es Salaam kuja kusikiliza ili asifanye kitu kingine. Asikilize kesi ile tu kwa muda ambao atakuwa hapa, kuhakikisha kwamba kesi inaisha haraka. Maana anajua akisikiliza kwenye kituo chake ataendelea na mashauri yake mengine. Kwa hiyo unamchukua jaji Mtwara, unamleta Dar es Salaam kwa ajili ya session ya ile shauri tu, ili kuhakikisha. Sasa wanaofanya hivyo ni mahakama yenyewe inafanya hiyo arrangement. Kwa sababu pia kumtoa kule kumleta hapa ni gharama na kumtunza hapa ni gharama. Kwa hiyo mahakama zenyewe ndio zinaamua, lakini wakati mwingine hata hakimu anaendesha kesi, achangalia mazingira yake au jaji anaendesha kesi, ndio anaweza akapanga kesi asikilize kwa speed ipi. Na kuna sijui kama Tanzania ipo, nimeona Marekani huwa wanaita slam dunk cases, ile ya kufunguliwa na kufungwa tu kwa sababu kila kitu kiko pale. Sasa slam dunk labda uende kema kamani, uende ukiri. Yaani unaenda tu unasumbua shtaka hapo hapo, unasema unashtakiwa kwa kufanya hivi, unasema ndio ni kweli. Lakini haimaanishi kwamba unatoa hatiani. Lazima upande wa pili upresent facts. Kwa sababu huyo amekiri, lakini lazima uthibitishe ulichokileta. Sasa mahakama ikishasoma zile facts na kila mtu kujiridhisha kweli, wanakuambia alikiri mwenyewe, anakutia hatiani kwa kosa hilo hilo. Turudi sali, mimi na swali la kuongezea hapo, la kuuliza hasa kwenye kesi kama za namna hii ambazo zinakuwa na shinikizo kubwa la jamii kutoka nje, kuna utaratibu ambao na kesi nyingine huaga zinakuwa live, watu wanatamani kusikia nini kinaendelea pale mahakamani. Nini kinapelekea kesi either iwe live au isiwe live, kwa maana ya watu wa nje kuifuatilia? Ni utaratibu tu ambao unajua mahakama nazo zinakuwa na vitu ambavyo kama customary fulani hivi, yani mila zao na taratibu. Ukienda hapo Kenya, kesi ikiwa mahakamani wanairusha live. Lakini hapa Tanzania tuna utaratibu huo. Lakini hakuna sheria yote inayokataza. Lakini ni kitendo cha kutoa mwongozo. Ukichumbua kesi kwa mfano ya Mboy ilipokuwa inaendelea, ilikuwa inakuwa live tweeted kama mtakumbuka. Lakini kulikuwa hamna live television inaendelea. Lakini kwa wenzetu wameshaachana na hiyo kitu, wanarusha kesi live kabisa, unasikiliza kinachoongelewa mahakamani, unasikiliza hoja na kila kitu, unafuatilia. Na wakati mwingine kuna watu wako busy sana kufuatilia hizo kesi kama wanafuatilia bunge tu. Kwa hiyo ni mfumo tu, ni kwa vile tu nchi yetu labda haijapenda au jaji mkuu hajatoa mwongozo namna wa kufanya utaratibu, kwa sababu pia unapotoa utaratibu wa kesi kurushwa live lazima kuwepo na utaratibu wake mwingine. Isije ikawa tena ni fujo. Hata kule bungeni utapona bunge live, kuna utaratibu wa kuingia kule, sio kila mtu anaingia. Na unatakiwa ukae sehemu gani. Kwa hiyo lazima mahakama nayo ijipange, ijue kwamba wao nao ingia kama waandishi wanaingia, kipi cha kurusha na kipi cha kurusha. Na sio kesi zote zinaweza kuonyeshwa. Kuna kesi nafikiri kwenye mahakama ya kimataifa ICC, ilikuwa ikionyeshwa moja kwa moja, lakini ilikuwa inacheleweshwa, inakuwa delayed, ili kuna vitu ambavyo vikifanyika pale kwenye live, ile delay ya kama dakika moja au mbili watu waweze kufilter kama kuchuja kama kuna matusi yamesemwa nini, ili yakatoka. Sio ICC tu, hata hapa kwetu baadhi ya vipindi ambavyo mnasema hivi kwa live kuna vingine viko delayed kwa sekunda au dakika kadhaa kwa ajili ya kuangalia, kwa sababu watu wengine wananialika hapa ujini taongea nini, naanza kulipuka mambo ya ovyo, kumbe TCR anakusikiliza. Kwa hiyo kwa live pia huwa ina madhara yake, na wengi wameshajishtukizia hilo. Kwa hiyo huwa kuna kama na delay hata bungeni, kuna delay, sio kama zamani. Nafikiri pindi vingi vinakuwa vinaendelea na bunge vinakuwa feed kwa delay. Yeah. Tukirudi kwenye hili swala ambalo tunalizungumzia leo, elimu inatakiwa itolewe kwa nani inapokuja kwenye mawakili kutetea watu ambao ni wanashtakiwa? Ya, wakili anafanya kazi yake kama alivyo prosecutor pale au mwendesha mashtaka, kama alivyo hakimu pale, wakili naye anafanya kazi yake, kwa sababu pia yule anayemtetea naye ni binadamu, naye ana haki zake. Unajua haki za mtu haziishi
hazifiki ukingoni kwa sababu basi amefanya kosa la jinai. Bado ana haki zake, na ndio maana kuna watu wanatetea hata haki za wafungwa magerezani huko. Umeshasikia Mandela rules ambazo zinazungumzia kuhusu namna ya minimum treatment ya wafungwa. Sio kwa sababu wao ni wafungwa basi watendewe ndivyo sivyo. Kwa hiyo hata yule anayeshtakiwa naye ana haki zake. Na huenda kuna kitu kingefanyika kwa yule mfungwa mbele ya adhara ya watu, nao angechefukwa tena, wanasema kwa nini mfanyia hivyo mtu huyo. Kwa hiyo katika hali ya kawaida ni elimu tu kwa umma, na nafikiri kwa kipindi kama hiki mlivyofanya leo mnafanya vizuri sana, kwa sababu umma unatakiwa kujua kwamba kazi ya wakili ni kutetea mtu yeyote ambaye anakuja kwake, na ni jukumu na ni miiko ya kisheria kwamba usimbague mteja. Ukimbagua mteja ni kosa ambalo unaweza kushtakiwa kwenye kamati ya mawakili na ukapatikana na hatia kwa sababu umembagua. Kwa hiyo ni jukumu lako kumwakilisha. Na nakumbuka sifa nyingine ya mwanasheria namba moja ambapo ni yani ni ethical. Namba moja ni competence. Sasa if you are incompetent pia kumwakilisha mteja pia ni kosa. Mimi na swali hapa kwenye ethical, tuongeze na morals. Sijui wana sheria mnazo hizo kwanza? Sasa morals hazijaandikiwa popote. Hapo. Jamii ndio natembea huko sasa. Swali langu lilikuwa ni misingi yenu ya kazi. Morals. Mna ethics za kazi zinazo wa guide kufanya kazi, ambazo no kama hizo hautaki kubagua mteja, kila mtu ana haki. Lakini sisi ni nchi ambayo tunaongozwa na maadili. Hapo ndo tunaleta concern za watu wengi. Kwa nini hawa watu wameonekana kabisa, kwa sababu hii ni kesi ambayo evidence iko wazi. Hawa watu wameonekana wakitenda kitu. Hatuzungumzi kesi yoyote. Yes, mfano kilichopo sasa hivi ambayo ndio mpaka tunaona mawakili wanashitaki mawakili wenzake. Kwa nini wanatetewa? Tunapata kesi nyingi sana waandishi wa habari, unakuta mama mtoto wake alawitiwa, watu wale wa ustawi wamefikisha kesi, mtu kaekwa ndani lock up siku mbili huko mtaani. Ukifuatilia alikuwa na wakili. Wakili amesema ana haki mpaka uchunguzi utakapokamilika. Mtoto amempelekea mama yake kesi, ni huyu ndio alifanya. Kwenye circumstances kama hizo za maadili ambapo tunaamini mwanasheria anatakiwa simamie haki, atetee haki. Sisi wa Afrika tumelelewa na maadili. Maadili yanasema kwamba uovu hautetewi. Hapo mnatusaidiaje wanasheria? Hebu tusaidie tu. Mimi mwenyewe nina maswali mengi, natamani nielewe hiyo point. Sasa kuna kuna maadili na sheria, lakini kuna kitu kimoja nilisahau kuambia mapema. Kwenye zile professional code of conduct na pamoja na nani, sifa mojawapo ya mwanasheria ni kuwa competent. Competent ni uwezo na kuwa mahiri kwenye unalolifanya. Sasa unapozungumzia competence haizungumzii upande mmoja. Unapotakiwa kuwa competent kushika shauri inazungumzia paka upande ule wa mwendesha mashtaka, naye hawe na uwezo wa kulifanya shauri. Ukampeleka mtu ambaye hana uwezo, wewe mtu hajawahi kuendesha semi trailer anaendesha IST kila siku barabarani, leo unampa semi trailer anapandisha nao kona za Iovi kule, usiku kama unazijua kikeke saa hili dondosha usiku kamwambia wewe na wewe si driver, hapana. Kwa hiyo sisi kwenye wakili na kwenye sheria, mwiko namba moja ambao unatakiwa mwanakina mwanasheria awe nao kama practical requirement ni competence. Sasa wakati mwingine tunafanya kitu tunachoitwa postmortem au kesa surgery. Kesi inapoisha lazima uangalie hii kesi inaendeshwaje. Je, kulikuwa na mapungufu gani? Upande wa pili ulipita upande upi? Kwa sababu kuna vitu ambavyo nani anafanya postmortem? Yaani ndio hapo sasa kabla ya kuingia kwenye hizo. Yaani wewe mwenyewe mwenye kesi yako unaweza kufanya postmortem, ukafanya ukanalyze kesi yako. Lakini kumbuka kwenye sheria kuna vitu viwili ndio vitu watu wanasahau. Sheria ni kama ndege. Yaani ina bawa ndege ya namba mbili, akiwa na bawa moja ya ruki. Kuna sheria inaitwa substantive law, sheria inayotoa haki. Hapo na sheria taratibu, procedural law. Unaweza kuwa na haki ukakosea taratibu, ukakosa haki. Umenielewa? Kwa mfano mimi nimekulipa unitetee hata kama mimi ndo nimemdhuru yule pale, na tumeshinda kesi, baadaye unakaa tena unajipitia. Sasa kuna defense ambazo zinafahamika. Kwa mfano ukiwa umelewa, umepata ukichao ghafla, umeelewa au mistake of fact, ulikuwa unafikiri unapita panya umerusha tu, kumbe umemrushia mtu. Umeelewa? Hivi tu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana nikasema mara nyingi huwa tunaangalia sana, ukishajua haki imepotea unasahau kuna taratibu.
ukikosea taratibu unashindwa kesi. Unaweza kupatia taratibu kasahau haki ukashindwa kesi. Na ndio maana huwa anasema ili uweze kufanikiwa kwenye kesi yoyote lazima mbawa zote za ndege ziwe vizuri. Na kama ni mwanasheria uzijue pande zote mbili. Na eneo lile linaloitwa la taratibu la procedural ndio linaloleta watu wengi kwa wanasheria. Bibi yako alikuwa kijijini kwenu, leo mtu akivamia shambani kwake anajua ni kosa lakini hajui anzie wapi. Ndio ndio procedure sasa. Kwa kama mwanasheria ndo namwambia nenda hapa na hapa fanya hivi na hivi au nipe mimi nafanya hivi. Ujikosea ile procedure ile haki inapotea. Na ndio hapo nataka tu nizungumze natoka ile HRC. Nazungumza sana na wananchi. Sisi wa Tanzania tunaofahamu kiasi gani kuhusu haki zetu, kwa sababu kwa mfano ninapokamatwa na kwenda kufunguliwa mashtaka serikali isiponiambia kwamba nitapewa wakili, mimi nafahamu kiasi gani kwamba natakiwa kupewa mtu kunitetea. Ya kwa kawaida makosa yote ambayo adhabu zake ni kubwa ni jukumu la serikali kukupa wakili wa utetezi. Unafungwa maisha, unanyongwa, adhabu yake ni kunyongwa japo hatunyongi. Lazima upewe wakili ya kutetee. Na pia makesi haziishii kwenye mahakama moja, lazima aende kwa rufaa pia ili mahakama nyingine jiridhishe kama kesi ilienda vizuri. Kwa hiyo katika hali ya kawaida hata wewe bila kujua mahakama yenyewe inajua na itakuambia kwamba itakupa wakili. Katika katika makosa ya kawaida haya ni misdemeanor tunaita, napokamatwa kwa mfano nimefanya kosa lolote, haki zangu zipi za msingi? Kwa sababu tunaona na tulikuwa tunazungumza asubuhi kwenye mkutano kwamba unapokamatwa tunaangalia kwenye filamu Marekani, unapokamatwa askari anapokamata anakusomea haki zako. Sisi tunayo hiyo? tunayo sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 ina zote hizo unazozungumza kikeke, inaelekeza kabisa hata PGO ambapo ndio mwongozo wa polisi inaitwa Miranda rules zipo kwamba ndio hapo sasa. Na ndio maana iliundwa kile ile nani ile tume ya rais mojawapo ilikuwa ni kuangalia utendaji wa vyombo vya haki jinai na ilikuwa jeshi la polisi. Na mimi niliwaambia maana tuende kwenye kamati, kuna vitu vingine havihitaji kutunga sheria, havihitaji bajeti, ni kubadilisha tabia. Kwamba siwezi kuja hapa mimi ni mhalifu unaninyanyua tu unanibeba. Sheria inaelekeza. Unakuja unajitambulisha, naitwa fulani, nimekuja kukamata kwa kosa fulani na kupeleka kituo fulani na nakupa muda ujulishe na ndugu zako, ujulishe na mwanasheria wako. Ni sheria inavyosema. Hiyo sheria iko wapi? Ipo kabisa, ipo. Sheria Tanzania. Lakini kwa sababu hatuitumii ndio watu wanaamini kwamba hizo sheria ni za maigizo, ni za Marekani au ni za naona kwenye filamu. Sheria tunaelekeza kabisa, lazima ikupe na nafasi. Hata kama unakuja vaa vibao unaweza kukurusha kubadilisha nguo ili muondoke. Na pia hata kufunga pingu inaelekeza muda gani ufungwe pingu. Nguvu itumike muda gani. Kama umeitwa umeenda mwenyewe, kwani kifaa kutuona nifunga pingu? Sio ni ta mwenyewe ile kushikwa shati sijui kuunganishwa. Yaani ndio wanasema kwamba reasonable force. Yaani kwamba force itumikae kulingana na force unayoipata kwa yule mtu ambaye unamkamata. Yaani kama mtu anatoa ushirikiano, una haja ya kumshika hata shati, hata mkono ruhusi kumshika. Na nina haki ya kuambiwa kwa nini nakamatwa, kwa nini naitwa kituo cha polisi kabla sijachukuliwa. Kabisa, kabisa. Sasa kwa nini tunasikia mtu anafika tu anakamatwa akiulizwa ndo anaambiwa unajifanya mjuaji? Twende utajua huko huko. Ndio jeshi letu sasa. Ndio hapo sasa, ndio hayo tulikuwa tunasema, mambo mengine ni kubadilisha tabia tu na kutoa elimu kwa watu. Na hii elimu nafikiri yani zaidi kwa jeshi la polisi, kwa sababu jeshi lenyewe ndio linafanya na mamlaka ya kukamata. Napokuja kukamata ndio natakiwa alifanye hivyo, kwa sababu hizo viko wazi kabisa na sheria imeelekeza. Na kwa bahati mbaya mahakama zetu pia hazijawa makini sana, kwa sababu ushahidi ambao kwa mfano mtu ambaye wanasema the evidence which wrongly procured au illegally procured, yani taratibu zote zilizokiukwa mpaka kufikia hapo, kwa sababu hata mtu kimchukua akaenda akakiri huko, sema atashapitia mateso yote hayo, mahakama inaweza ikaacha na ushahidi. Kwa sababu unasema kama ulishindwa kutimiza hili na hili na hili, naweza kuamini ushahidi wako. Na nyinyi najua labda pengine tutafika mpaka kwa mahakimu, na nyinyi mnajua hizo sheria, kwa sababu tumefanya kazi kwa mazoea kwa muda mrefu sana. Washukiwa wanafika mahakamani wanaulizwa walikamatwaje na walifikishwaje vituo vya polisi pengine na kufika mpaka kufika mahakamani. Sio wanaulizwa tu, kuna ngana wanaitwa na machela ingine wachechemea anamwomba hakimu naomba nikatibiwe kwanza. Kwa bahati mbaya haijai kuwa hoja mahakamani. Mara nyingi wanajaribu sana kuziraise, ukienda mahakamani unaona mshtukiwa ananyosha mkono kwa nguvu, anaulizwa kuna nini, ndio anaanza kulalamika naumwa, nataka nikatibiwe na mambo mengine. Lakini
haviendi sehemu ya kumbukumbu kumbu za mahakama, kwa sababu wala sio muda wake muda huo. Na kumbuka kuna bahati mbaya pia inapokuepo, ndio mnasema kesi inaharakishwa. Kuna kesi inaenda taratibu hata kama uliotendewa mpaka inafika muda wa kujitetea, hata ulishapona na hata ukumbuki, sio uchungu wako tena sasa una na wakili, ili askari aweze kupekua nyumba ya mtu ambaye anashukiwa labda, ili ni kwa mujibu wa PGO au ni order inayotoka mahakamani? Search warrant. Yeah, kuna search warrant. Kwa hiyo kuna upekuzi uko aina mbili. PGO yenyewe inatoa maelekezo, lakini sheria inayotumika ni ya mwenendo wa makosa ya jinai. Kwa kawaida unapotaka kufanya upekuzi, lazima moja upate amri ya mahakama au amri ya mkuu wa kituo. Kuna level ya mtu ambaye anatoa, na taratibu zake zipo. Uwezi kwenda nyumbani kwa mtu kaingia tunaweza kusachiwa. Tena atakiwa msachi kwanza naye kusachi, kwa sababu huenda anayekuja kusachi ndiye anakuletea tatizo ndani, akijana kipande cha banki akakikuwekea, na lazima kuwepo na mashahidi ambao watakuwepo wakati wa kusachi, na kitakachopatikana kule ndani kinapochukuliwa lazima waandae taarifa ambayo itasainiwa mpaka na wewe ambaye una uliofanyiwa search. Usaini pale kwamba wamekuja kwa wamechukua kitu fulani na kitu fulani. Kwa hiyo ni utaratibu, sheria inaelekeza kabisa. Uwezi kwenda nyumbani kwa mtu kafanya tu search, huo ushahidi utaupeleka wapi? Kwa sababu mwisho wa siku unapotoa mahakamani lazima useme huo ushahidi ulipataje na ulipata kwa njia gani. Hata hii computer hapa, kuna Electronic Transaction Act. Nikiingia kwenye hii computer nikakutana na kitu cha ajabu, nikapeleka mahakamani kwa ushahidi, lazima niambie nilipataje. Lazima ufuate taratibu kuingia kwenye electronic device ya sasa. Wakili, hili nalita mimi tatizo, tunafanyaje kuondokana na hili ili wananchi waelewe sheria na hata vyombo vya dola ambavyo kidogo unaonyesha kwamba na wenyewe hawajui wanatakiwa kufanya nini? Tunaondoka, nani anatakiwa kutoa elimu kwa vyombo vyetu na kwa wananchi wetu? Lakini Rais Samia ameonyesha njia. Hajajibu mwanasheria Salim, ukisema vyombo vya dola havijajua. Hii ni mifumo ipo, wanapokwenda kuwa trained wanapewa taarifa. Kabisa. Lakini ndio nasema kufanya kazi kwa mazoea, kwa sababu ndio maana nilisema kwenye Rais Samia ameonyesha njia. Alionyesha njia kwa kuunda ile tume ya Jaji Chande ile. Na ikaenda kafanyia kazi yote. Kwa bahati mbaya ripoti kamili haijatolewa hadharani. Tunao ile ambayo ni summary tu ambayo alipresenti kwa rais. Ukisoma na ukiangalia sababu iliyopelekea mpaka haya yote kufanyika ni matatizo haya. Lakini sasa kubadilisha tabia ndio imekuwa ni ngumu, kwa sababu kama wananchi hawajui hizo sheria zao, nani anatakiwa kuwapa hiyo elimu? Hatuwezi kufundishwa sekondari hivyo vitu. Sasa ndio jukumu hili hapa sasa hivi vyombo vya habari na vingine, lakini pia kwenye shule kuna masomo ya civics na uraia. Lazima uangalie kwenye mitala ile wafundishe hivyo vitu, lakini pia polisi nao wabadilike. Na uenda kizazi hiki kisibadilike, labda tunahitaji kizazi kingine. Lakini tulikuwa tunategemea ile ripoti ya Jaji Chande ingetimizwa kwa wakati wake, ingetekelezwa kwa wakati wake, kwa undani wake na yote. Uenda ingepunguza matatizo mengi sana. Wakili, nashukuru sana. Wakili Fulgens Masawe. Asante sana. Ekambe. Na urudi tena, karibu sana. Unasikiliza 92.1 Crown FM. Tunasikika moja kwa moja kutoka hapa Dar es Salaam, lakini vile vile tuko Zanzibar na maeneo yote ya pwani. Tuko live kupitia YouTube. Niko na Temidayo, mwanamfalme Temidayo, pamoja na Binti Falme Rookie. Kwenye 1 and 2 tuko na DJ Shik. Tutarejea Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.